nature demands back kule ambako ni kwake. Umeona wakati kumenyesha sana, watu wengi ambao walikuwa wamejenga karibu na mito na bahari waliweza kuondolewa. Kwa hivyo ni muhimu kila mahali kote nchini, ikiwa unajua umeingia katika riparian area, mahali ambapo tunapata chemichemi hizi za maji ama kando ya mito na bahari, ikiwa sisi tutashindwa, na sioni kama tutashindwa, pia ujue nature yenyewe itakufukuza. Kwa hivyo ni vizuri wakati huu muweze kuachia nature mahali pake, na sisi kama binadamu tukae kule ambako tunastahili. Kwa hivyo ujumbe ni kwamba tuwache chemichemi za mito na bahari na popote ambapo tunapata maji, tusiweze kuingilia mahali kule, kwa sababu jambo hilo linaleta maafa, jambo hilo linaleta madhara mengi. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kutoka.